still be having parliament that will be questioning William Samoei Ruto. For now, we have very few of them, and they are drowned by those who want to be bought by Ruto money. Mheshimiwa Waititu, bye. Watu wa mwingi mwiyaso, tusalimiane, tuko hewa. God is good all the time. Adubai tu mwiyaseo leta wa Waititu baba yao. Na mimi nimekuwa mjumbe huko Embakasi, na pia before that nilikuwa deputy mayor wa Nairobi, nikawa pia mjumbe Kabete, na nikawa governor huko Kiambu. Na mimi ni wale ambaye tulichagua Ruto. Sisi ndio tuliwaletea hiyo kisirani yote ambaye inakumba nchi hii. Sisi tulikuwa tunafikiria kuna deni tunalipa, kwa sababu tuliona Ruto akiongoza kampeni ya Uhuru. Na tulifanya kazi kubwa sana. Na maagizo ile ilikuwa imeagizwa wananchi. Kutoka mahustlers wote walikuwa wameambiwa vile watakuwa na pesa kwa mfuko. Mama mboga walikuwa wameambiwa vile watakuwa wakipata mkopo bila kwenda kwa sayo. Mkumbuke watu ya bodaboda walikuwa wameagizwa ati kuanzia serikali ya Ruto kingia, hawa watapata pesa inamwagika kwa mfuko zao. Mkumbuke sana mapastors wote na mabishop walifanya kazi kubwa sana, kwa sababu walikuwa naona kama wanaleta Mkristo akuwe rais. Angalia ni tena, mkumbuke hao pia walidanganywa. Saa hii ukiangalia Ruto sasa hapa anaongea maneno ya Wakristo, na uwezi muona sasa na Wakristo vile saa yote ulikuwa unamsikia kwa kanisa. Saa hii hapana. Angalia walimu wote walikuwa wamedanganywa na njia kubwa sana. Akasema ati hakutakuwa na mauaji hata moja ya kiholela holela ya vijana wetu. Juzi mmeona vile vijana wameuawa, watu wanapatikana mpaka kwa kwarea huko, watu wamechinjwa na wamechinjwa ikiwa Ruto mwenyewe anaagiza kutakuwa na kitendo kama hiyo. Ruto akipanua mdomo namna hii, watu siku hizi wanajua ile yote inatoka kwa mdomo yake ni uongo. Muangalie juzi ubomoaji ile ilikuwa huko Nairobi ya manyumba. Watu wameumia, watu zaidi ya malaki kwa sababu ya kubomolewa nyumba bila notice yoyote. Wakaagizwa watakupa compensation, ikawa yote ni uongo. Watu ndio wakaangalia vijana wetu Gen Z wakachoka na uongo. Wakaangalia madaktari wakishatoka kwa university, interns, doctor interns wa kazi na serikali. For the first time madaktari wakitoka kwa university inakuwa wanazunguka tu bila kazi. Na ndio mliona Gen Z wetu vijana walichoka, wakasema enough is enough. Hii serikali yende wapate serikali ambaye inaweza uongoza vile inafaa. Na mimi nataka niwaambie kitu moja, nyinyi watu hapa Ukambani, hapa mwingi. Mkiona tunakuja hapa mpaka saa hii vile kumekuwa na jua kali na zii tunakuja hapa, ni kwa sababu tunakumbuka. Hadi kulikuwa na serikali moja mzuri sana ilileta maendeleo ikiongozwa na Mheshimiwa Mwai Kibaki na Kalonzo Musyoka huko. Hiyo ni kitu ile ambayo huwezi, you cannot erase that. That's a fact. Si mnakumbuka? Kibaki na Kalonzo wakalete masomo ya bure. Mkumbuke huko kila pahali kulikuwa na maendeleo ya maana sana. Na sasa sisi tukiona vile hii serikali inaongozwa vibaya, tuna regret vibaya sana sisi ambao tulichagua UDA. Sisi tukiangalia vile wananchi wanaumia na sisi ndio tuliongoza hiyo, tunaomba radhi watu hapa. Ya kwamba sisi watu ya mlima ndio tuliongoza hiyo maneno ya kuchagua Ruto, na ndio saa hii kwanza sisi ndio tunalia zaidi.
Lakini tunakumbuka Mheshimiwa Mwai Kibaki alikuwa na mtu yake hiyo mkono ile walifanya kazi na yeye. Na sio mwingine ni Dr. Steven Kalonzo Musyoka. Na hakuna mwingine ambaye ana experience akawa minister kama tano. Akawa na Kibaki miaka tano akiwa vice president. Na hakuna siku moja kulikuwa na msozano. Sisi wote tumekubaliana watu wa Kenya. Hatutaki story mingi. Sisi hatutaki ati tuko na candidate ya rais. Candidate yetu ni Dr. Steven Kalonzo Musyoka. Na nyinyi watu ya hapa, nyinyi watu ya hapa unajua nyinyi hamjazoea kuona mtu akiwa rais. Sisi tumezoea kuona kutoka Kenyatta akawa rais. Kibaki akawa rais, si ndio? Uhuru mimi nilikuwa hapo akawa rais, si ndio? Si ya Ruto nilikuwa hapo tukiongoza campaign. Sasa vile wanakuanga, ni sasa vile Kalonzo wako. Huyu ndiye atakuwa rais 2027. Unjua namna hiyo. Na mimi nataka mjue kitu moja. Kwa sababu nyinyi hamjawahi kuona mtu akiwa rais. Ile maneno ambayo itawakuta hapa hamjui. Watu wamekaa 100% tuko na Kalonzo. Ile baridi itatoka huko, ile upepo itatoka huko. Kama wewe bwana iko na Kalonzo, wewe lazima uende nyumbani. Hii watu kama mtuse yao tuliona. Hao sisi tunajua. Tumeona mtuse alikuwa anatumiwa ndio haribu jina ya Wakamba. Ndio Wakikuyu waone kumbe Wakamba ndio wanafukuza Kashagwa. Lakini sisi tunajua Wakikuyu sio wajinga. Sisi tunajua mtuse ni wa chama ya chapcha. Si ni chapa ya Mutua. Si Mutua ndio ameweka yeye hapo. Na Mutua ndio tunajua lazima ni yeye amemwambia apeleke hiyo mjadala huko kwa bunge ndio aonekane ati ni ametuharibia kura ya Kalonzo Musyoka. Na mimi nataka kuambia wale ambao hawajamini. Ile wevu itakuja hapa. Itafagia kila mtu ambaye hayuko na Kalonzo Musyoka. Mjue namna hiyo. It is very very serious kwa sababu mnajua bahari watu wa Mount Kenya wakiingia na saa hii tumeshikana kwa gema. Si mnajua hivyo? Kabisa. Nani wamejua gema imechimbuka upya? Hebu ni wale ni wangapi wanajua cha gema iko? Bas. Gema sasa ni ile ya Meru, iko Embu na Akamba. Sisi sasa tuko kitu moja. Na ndio umesikia kile amesema. Hapa sasa hapana. Hapa sasa ni Mount Kenya South. Hapa sasa ni Mount Kenya South. Ama namna gani? Mjue sisi tuna sauti moja. Na sauti moja sasa 2027 Dr. Steven Kalonzo Musyoka for State House. Mungu awabariki sana. Thank you. Kwa hivyo mbaya.